Thikoni ni tu bere ya githurano kinini kia useneta gutafanio kauntini ya Bungoma. Atuagori ya matiganete agishigo keitho erore ya furori. Mabete kabe kauntini eno kũhũrĩra ndebe umwe wao. Spika wa bunge ya furori Moses Wetangula na minister munene Musalia Mudavadi. Moretie mwingi wa guku. Ushokie geturwa giki kia maine gia Ford Kenya au kuria kirari. Hii ni kiti ya Ford Kenya na itabaki ya Ford Kenya. Demokrasi pitia kwa mlango ya mbele. Kama wapigaji kura wa Bungoma wamekuambia go on leave, wewe nenda upumuzike, uende kwa leave kwanza, ungojee miaka mitano. Atogoria ya maugete gwitikira giturwa giki kihotanwo ni mundu ungi. Kwa hota kuonania kinyararo kuri speaker, uria wabatiretio gathe atungate bungeini. Mara mingi watu wanaenda by election, kama mbunge amekufa, ama mbunge ametolewa na koti, lakini wakati huu tunaenda by election kwa sababu seneta wenu amepanda ngazi. Kwa heshima ya chama cha Ford Kenya, kwa heshima ya speaker wetu, na kwa heshima wa muungano wa Kenya kwanza, sisi turudishe mkono, tupeane nafasi kwa Wakoli. Wafula Wakoli, niwe uradirukia federa yake ya makia Ford Kenya. Na mimi naamini sijakosea yeyote, na niko tayari kufanyia watu wa Bungoma kazi. Hida inyoru Wetangula nioreti ya ministri ya ugitiri. Yehererie a Kenya haho na wagagua uhagukua ugitiri. Rere furori ororete kukugwira mabura madhigo kuu. Ndugu yetu Professor Kindiki, step up security in all parts of the country so that people can go about their festivities without being molested and harassed by criminal gangs and thugs. Senator naitwa nani? Girifotra Inoro TV, jitago kwa thoni, waje here.